International Association for Women Police ni chombo kikubwa ambacho kipo kidunia. Sisi Afrika tunazo zone tano, ikiwa ni kuanzia zone namba 18 mpaka 21. Sasa Tanzania sisi tuko kwenye ule ukanda wa namba 21 ambao unajumlisha plus or minus nchi za SADC. Tukienda kwenye mikutano ile globally, tunajikuta wa Afrika tuko wachache sana, tunakosa mwamko. Kwa hiyo kitendo cha nchi tisa kuitikia kushiriki mkutano huu ambao tulipokuwa tunapita kwenye nyakati tofauti za uongozi, tulikubaliana coordinators wa region hizi kanda tano tuwe na mkutano wa Afrika ili tuwaambie wa Afrika wenzetu umuhimu na faida za kushiriki kwenye mikutano ya kimataifa ambayo inaambatana na mafunzo. Kwa hiyo tulianza ili kuwaambia na kuwahabarisha wa Afrika wenzetu. Sisi Tanzania tulibahatika kufika kule mapema. Na nitumie hadhira hii pia kumshukuru sana muasisi wa kutufanya Tanzania tushiriki, afande mstaafu IGP Saidi Mwema. Tangu alipoingia madarakani Tanzania tukaanza kushiriki, hadi sasa Tanzania tumeweza kualika vyombo vingine vya ulinzi na wao wanashiriki. Kwa hiyo kuleta mkutano hapa sasa ni kuiambia Afrika, wa Afrika tunao uwezo, tunazo resource, lakini tuna taaluma kubwa ambayo tunaweza tukawashirikisha wenzetu duniani na Afrika ikasimama. Na tukisimama sisi kama vyombo vya ulinzi, ina maana kwenye uchumi na diplomasia wote watafuata. Watanzania tumebeba dhamana, tumesema muje, tutafundishana, tutaelezana na tutaweza kuondoka pamoja ili tuweze kuyafikia maendeleo ya dunia ya uchumi wa juu. Mkutano huu utakaoambatana na mafunzo ya mfululizo kwa siku nne utakuwa na mambo mbalimbali. Yapo matukio ya msingi yatakayoambatana na mkutano huu, ambapo siku ya ufunguzi tunatarajia wote mtashiriki. Kama sio hivi mlivyo, wale wengine ambao wako wanaendelea na utekelezaji wa majukumu. Na tutaanza kwa kutembea. Ndio maana tukasema hebu tutembee leo tukiwa tunapasha, kusudi itakafika tarehe 23 mgeni rasmi atupokee tukiwa wote tuna nguvu na tuna afya njema, tukimwambia kwamba Tanzania ulinzi, amani na usalama katika kusimamia utekelezaji wa sheria za nchi na sheria nyingine zote ili amani iendelee kudumu kwenye nchi yetu. Tuko sawa sawa, tuko vizuri. Lakini kwa wale ambao mtashiriki, pamoja na matukio ya mafunzo baada ya ufunguzi, vyombo tumejipanga vema katika kutangaza utalii. Na kwa sababu sio wote wataweza kwenda kwenye vivutio vya utalii ambavyo tumewahabarisha kupitia tovuti maalum, tutakuwa na usiku wa utamaduni. Niwakumbushe wale wenzangu ambao mtashiriki, Watanzania tuna utamaduni wetu. Siku ile ndio siku pia ya kujitangaza kama Watanzania na kuonyesha utamaduni wetu, kuanzia mavazi mpaka burudani. Lakini lingine kubwa kufuatia mkutano huu ni kuongeza uwigo, lakini na kutengeneza mahusiano na nchi nyingine, hususan kwa wataalamu wa nyanja za usalama. Kutoka mataifa hayo watakuja wageni ambao ni askari kutoka idara tofauti kama tulivyo sisi. Pale ndipo utakapoweza kutengeneza network ambayo itakusaidia wewe katika utendaji kazi. Tanzania tuko vizuri kwenye maeneo yetu ya kiusalama, lakini we need to think out of the box. Tuchungulie na wenzetu wanafanya nini. Inawezekana wewe unajiona uko vizuri katika kusimamia usalama, lakini ni kwa upeo wako wa ndani. Ukienda ukaona jirani yako anafanya nini,
ukajifunza inakusaidia pia katika kuongeza na kuboresha yale unayoyafanya nyumbani kwako. Tamnukuu Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliwahi kusema, za kuambiwa changanya na za kwako. Ndio umuhimu wa network.